Na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaj Nasr, ikiwa leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2021. Alhamdulillah, nahnu alyawma fi bi'ri hadhihi sadaqatu allati am hadhihi sadaqatu al-ajli al-marhumati Moza binti Khalfani As-Sa'id, Moza binti Khalfani Sa'idi As-Sukri min Oman tahta riayati al-khairi community. Hadhihi sadaqatu li ajli al-marhumati Moza binti Khalfani Sa'idi Al-Sukri min Oman tahta riayati al-khairi community. Alhamdulillahi rabbil alamin, syukran lakum. Allahumma ighfir laha warhamha waskanha fil janna. Allahumma in kanat musinan fazid fi saniha wa in kanat musian fatajawaz anha wa laqiha al-amna الأمن من عذابك حتى تبعثها إلى جنتك. الحمد لله رب العالمين. وهؤلاء الذين سيستيقون الماء أم الذين يحتاجون الماء في بئرنا هذا. الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم جزاكم الله الخير. Ikiwa leo ni tarehe 18, tuko katika kisima nambari 61 ambacho kipo katika kijiji cha kata ya Iborogelo, kitongoji cha Mwalamo. Kidogwe. الحمد لله رب العالمين. Hii ni sadaka iliyotolewa kwa niaba ya almarhuma Moza binti Khalfani Saidi Sukri, Saidi Al-Sukri, toka Oman chini ya usimamizi wa grupu nzima la Al-Khairi Community. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na hawa ndio baadhi ya watu ambao wanategemea kuchota maji katika eneo hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu na Allah kulipeni kila la kheri. Tuchote maji. Alhamdulillah rabbil alamin, maji yanatoka kama yanavyoonekana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahumma amin. Maji ni mengi sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama yanavyoonekana, na Allah kulipeni kila la kheri. Inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tutasoma Ikhlas 3 kumwombea Mwenyezi Mungu aliyetoa sadaka yake hapa. Na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kule kutupatia sisi sadaka hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli sabma karanahu min al-Qur'an al-azim wa ma halannahu wa ma kabalnahu hadiyatan nazilatan ila ruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma ila al-marhumina Moza Khalfani Saidi Al-Sukri. Moza binti Khalfani As-Saidi Saidi Al-Sukri. Allahumma salli thawaba ilayha ila Moza Khalfani Saidi Al-Sukri. Allahumma in kanat musinan fasidi fi saniha wa in kanat musian fatajawaz anha wa laqiha bi rahmatika al-amna min adhabika hatta tab'athuha ila jannatika. Allahumma ighfir laha warhamha waskanha fi janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskanha fi janna. Allahumma ighfir li jami' al-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al-ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya azizu ya ghafar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na hawa wanaonekana ndio wakazi wetu hapa, na huyu hapa ndio kitongoji wa eneo hili. Huyu ndio kitongoji wa eneo hili. Mnulambe tunashukurika naye na kazi za mtaa huu. Ni mtaa wa Kidogwe, kitongoji cha Kidogwe. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, wale wote ambao wametoa sadaka yao, na Allah aweze kuwalipa janna badali ya hili. Allahumma amin.